simama juu tuombe kwanza. Na tutaimba wimbo moja yenye napenda sana ya Chinese. Muko tayari? Ndio. Muko tayari? Ndio. Twende. Zagayo. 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 Charchi. Charchi. Ching and you. Ching and you. Shanga. Shanga. Kisha ngawe. Kisha ngawe. Nikuenda. Zagayo. Zagayo. Charchi. Charchi. Ching and you. Ching and you. Shanga. Shanga. Wonderful. Sit down, sit down, sit down, sit down. Good children. So, tunaendelea na mambo yetu kidogo kidogo.